katika mradi huu ambao umefadhiliwa na COVID-19 takriban bilioni 3 pesa za serikali ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa zimekuja kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mapya. Na sisi kama maelekezo ya serikali ilivyosema kwa ajili ya kutatua kero za vijana wetu tumeyafanyia kazi kwa kina na tumepata shule mpya za sekondari 13 kutoka na hizo pesa. Kwa niaba yake kwa niaba ya wananchi wa Chato wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuleta pesa hizi. Pesa hizi imekuwa ni mkombozi kwa wananchi wengi. Hapa nilipo ni kata Ilemela ambako kulikuwa na shule moja tu ya sekondari miaka mingi, lakini leo tuna shule za sekondari 3 kutokana na fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais Samia amezitoa kwa ajili ya kupunguza kero za vijana wetu. Kwa hiyo hapa nilipo ni shule ya sekondari mpya inayoitwa Matogoro Sekondari, na bahati mbaya sana nzuri sana Matogoro ni jina langu, lakini kwa niaba ya wananchi wa Chato wametoa shukrani kubwa sana kwa ujenzi wa shule hii. Wanafunzi walikuwa wanatembea mbali wa takriban kilomita 11 kufuata shule ya sekondari. Leo hii kero hiyo imekwenda kuondoka. Lakini pia wengi walikuwa wanashindwa kumaliza sekondari na hasa watoto wa kike kwa sababu ya umbali. Lakini kwa ujenzi wa shule hii kutokana na fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa itasaidia sana vijana wengi kufikia ndoto zao. Lakini jambo mahususi ni kushukuru serikali kwa kiwango kikubwa kwa fedha hizi. Sio kata hii tu, tumepeleka kwenye takriban kata 18. Na kata 18 nyingi zimejenga sekondari mpya. Na kata nyingine zilizobaki ni kupanua ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo imeondoa kero kwa kiasi kikubwa. Jukumu letu sisi kwa niaba ya wananchi ni kuunga mkono juhudi za serikali. Ni kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, ili atimize pia malengo yake aliyojiwekea kwa niaba wa Tanzania kupunguza kero na kupunguza hasa upungufu kwa vijana wetu. Na kwa niaba hiyo hiyo ya wananchi wa Chato wamefurahishwa sana na jambo hili la kuletewa pesa hizi kwa